Watoto wilayani Handeni wameiomba serikali kuwalinda, kuwatetea dhidi ya watu wanaotenda vitendo vya kikatili na kusababisha kukatisha ndoto zao. Akizungumza kwa niaba ya watoto wengine katika hafla ya uzinduzi wa huduma ya mtoto na kijana wilayani Handeni iliyofanyika katika kanisa la FBCT Handeni, mtoto Olosi Gicheni amesema serikali iendelee kutulinda sisi watoto, ikabiliane na changamoto zinazowakabili watoto. Watu wengine wanawazuia watoto wasiende shule, usimalize masomo. Awali akizungumza, Kasisi John Sembuyagi wa kanisa Anglikana kwa Matuku ameeleza mafanikio ya huduma ya mtoto na kijana inayotekelezwa chini ya usimamizi wa makanisa na shirika la Compassion, huku mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Bi Mary Lema akieleza changamoto zinazojitokeza wakati wa kutekeleza programu zao ikiwemo ubovu wa barabara. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio ya huduma hii tangu ingia hapa Handeni. Katika sehemu kuona wakati ujao, huduma ya mtoto na kijana imetekeleza na kuhakikisha watoto wote walio katika program wanatendewa haki na kupata elimu bora, na kuhakikisha wanaandikishwa katika shule za awali na msingi mapema na wamepata mahitaji ya msingi ya shule kama vile viatu, sare za shule, mabegi, daftari na vitendea kazi vingine. Ndugu mgeni rasmi, katika suala zima la uandikishaji wa programu, vituo vimejenga madarasa 23 yamekamilika na madarasa 14 yapo katika hatua ya ujenzi. Changamoto ya kwanza, tamaduni na mila potofu zinazorudisha nyuma juhudi ya kukomboa mtoto kutoka katika umaskini, ikiwemo baadhi ya watoto wa kike kutopelekwa shule. Hii inaonekana zaidi hasa katika maeneo ya ufugaji kama vile kule Msolela. Changamoto ya pili, ukosefu wa shule za msingi za karibu, hivyo kufanya watoto kutembea umbali mrefu kwenda shuleni na kusababisha wengine kutokusoma kabisa au kuanza darasa la kwanza wakiwa wakubwa sana, mfano miaka 10 au zaidi. Hii inaonekana zaidi katika lile eneo la Kwanjebe ambapo tumeanza kuhuduma. Changamoto ya tatu ni miundombinu ya barabara, hivyo kusababisha utendaji wetu kushindwa kufika vituoni humu hasa wakati wa mvua. Hii ipo sana katika ile eneo la Kwanjebe, Sideni Bwanwani na kule Chongo, na hii imetuchelewesha sana diwani mgeni rasmi, kwa maana ya kwamba wakati mwingine vifaa havifiki kwa wakati, kwa ikinyesha magari hayaendi. Kwa ina maana ile miundombinu madarasa hatuwezi kuyajenga kutokana na huu changamoto hii ya barabara. Kwa upande wake, mgeni rasmi Bi Mushi ambaye ni afisa tarafa ya Chanika akimwakilisha mkuu wa wilaya Handeni amepongeza jitihada za shirika la Compassion, huku akitoa shukrani kwa kupatiwa madawati 100. Kipekee kabisa serikali ya wilaya Handeni kwa niaba ya mkuu wa wilaya, hakika tunatambua na kuthamini mchango mkubwa mnaofanya katika wilaya Handeni. Tumesikiliza na kusikia hotuba mliotupa na risala mliotoa. Hakika shirika la Compassion, tuseme huduma hii mnayoitoa tunatambua ni huduma ya kimungu na inasaidia sana watoto wetu hawa mnaowasaidia. Kama wilaya Handeni tunaendelea kuwapa ushirikiano wa kutosha, na tunaahidi changamoto zozote mtakazokutana nazo, msisite kuwasiliana nasi na tusisite kufanya kazi kwa pamoja na kustatua kwa pamoja. Isa ni shukuru kwa msaada huo, ananiambia madawati hayo yatakwenda 50 halmashauri ya wilaya Handeni na 50 halmashauri ya mji wa Handeni katika shule zetu za msingi. Kwa hiyo tunashukuru sana shirika la Compassion kwa kuendelea kutupa huduma na kuendelea kutupa misaada hii kwa ajili ya watoto wetu. Kama ambavyo watoto wetu wamesema, wao ni watoto lakini kesho ndio wazazi wajao. Kwa hiyo tunapaswa kuwalinda, kutetea afya zao, kuhakikisha ndoto zao zinakamilika ili waweze kuwa wazazi bora na wazazi wa kesho. Nikiripoti kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Edward Msumari wa Nchi Yetu TV.